Hi, TOPTECH! Katika sehemu ya pili ya somo letu na kwenda kukufundisha jinsi ya kununua Aliexpress. Bei unachotakiwa kufanya ni kufungua account yako ambayo umeshaifanyia registration kama tulivyofanya katika sehemu ya kwanza, na uta search. Utakwenda kwenye sehemu ya search. Utaandika, mfano mimi hapa naandika metal flash, nataka ninunue flash zile za chuma. Wakati una search, kuna njia nyingi za kusearch. Unaweza ukasearch kwa price kutoka amount fulani, kwa mfano kutoka ndogo kwenda kubwa, au unaweza ukaweka amount fulani kuanzia ianzie bei gani mpaka bei gani ndio ziletwe, au vyovyote. Kuna njia ambazo unaweza ukachagua, au free shipping kama hapo unavyoona. Ukiweka free shipping, maana yake zije zile flash ambazo hazina bei katika usafiri, maana yake ziwe free katika usafiri. Lakini pia unaweza ukaset order price zionyeshe kutoka kubwa kwenda ndogo, ama ndogo kwenda kubwa. Hapa kuna flash kama tunavyoiona ni dola 2.3, karibu 5000, lakini kuna nyingine hii ni dola 2.2. utaiona ni rahisi, lakini chini angalia kuna shipping. Hichi ni kitu muhimu ambacho kama hujawa makini utapata tabu kidogo. Hakikisha kuwa wakati bei unayoiona juu, soma na shipping. Unaweza ukakuta bei ndogo lakini shipping ikawa kubwa baadaye ikakucost. Na nimeclick hii ni kuoneshe ni flash ambayo ni dola 2.22 au mpaka dola 12, kwa sababu hizi ni size tofauti. Nita click size 16 ambayo naitaka. Nitachagua aina ya flash hapa. Inaonyesha hii ni dola 3, nita click hii ni dola 2, design hii. Hapa chini ukiangalia katika shipping utaona kuwa kuna dola 142, takriban ni 300,000. Hiyo ni shipping tu, ni usafiri. Ukijumlisha na ile ni karibu dola 146. Kwa hiyo ni ghali sana, huwezi kununua flash kwa karibu 300,000. Kwa unaachana nayo. Nitakuja hii ambayo ni dola 2.37 mpaka 11.42. Nitaiangalia na hii. Hii ni dola 2, lakini kuna size hapa. Kila size itaonyesha bei. Kwa mfano mimi nataka 16, nichagua design. Design niliyoipenda ni hii, na click hapa, imekuja dola 3.12. Hizi ni design ambazo unaweza ukachagua wakati unanunua. Kama unavyoona hapo, ipo hiyo, ipo hiyo, ipo na hiyo. Unaweza kuchagua yoyote ambayo unaitaka, lakini mimi nimeipenda hiyo hapo. Kitu kingine muhimu cha kuzingatia ni delivered time. Delivery time ni tarehe 28 mwezi wa 3. Ikiwa leo nanunua tarehe 22 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo ukiwa umeridhishwa na huo muda, takriban maximum ni miezi miwili, lakini inakuwa haifiki, wanaweza kukuletea. Ukiridhika utaendelea na manunuzi, hujaridhika utakwenda sehemu nyingine. Tukishuka chini zaidi, kitu chengine ambacho pia nacho ni muhimu kukifahamu, ikiwa tayari umesharidhika na product ambayo unataka kuinunua, kama mimi nimeshajiridhisha, kitu muhimu zaidi ni kujua huyu muuzaji ana sifa gani. Huku wauzaji wana
na 4.7% katika 5%, yani hizi ni nyota average, ana 4.7 katika 5, manake ni nzuri. Lakini tukija huku store hii, tutaona hapa overall yuko vizuri, na hizi hawezi kuzifoji, ni wenyewe wanaweka hapa. Kwa muda wa mwezi mmoja ana positive feedback karibu 300 na kitu, neutral ana 3 na negative ana 4. Kwa hiyo walio comment vibaya ni 4, lakini 300 vizuri. Kwa hiyo unaweza tukaona baadaye wali comment nini, lakini ndani ya miezi 3 ana nyingi positive, lakini pia ndani ya miezi 6 ana hizo hapo 1118 positive, neutral 20 na negative ni kama 2 tu hivi. Tumejaribu kuingia katika positive kuona positive, utakuta hawa waliweka positive wameweka na comment zao kama zinavyoonekana hapo. Kila mtu ameandika vyake, utaona. Ina maana ikiwa muuzaji ana positive feedback nyingi za wateja, manake huyo muuzaji ni mzuri, kwa sababu hata na wewe una uwezo wa kucomment. Kwa hiyo tumejiridhisha, mimi naenda katika hatua ya pili ya kununua. Kwa hiyo nita click hiyo flash ya 16, itakwenda juu. Na utaangalia amount ulionunua, utaomba coupon. Na kuomba coupon unabinya hiyo get, lakini hiyo coupon utaweza kuitumia ikiwa tu umefikia kiwango ulichowekewa cha hizo dola. Mfano kama hapo kuna ukinunua dola 200 unapewa coupon ya dola 11, manake watakupa punguzo. Mimi nita click nita add coupon ya dola 1. Alafu nitakwenda buy, ambapo wao watanifanyia punguzo ikiwa nimefikia kiwango. Hapa kwa kuwa tayari nimeshaweka address, itataka payment method nitumie. Kikawaida kuna web money, kuna wire transfer, kuna Western Union au Western Union, lakini hapa wengi wetu tunatumia sehemu hii kwa sababu wengi wetu mabenki yetu yanatupa Visa au Mastercard, ambayo hii ni ambazo hizi common ni debit card. Kwa hiyo utaklik hapa, alafu utaweka taarifa. Taarifa hizi ni taarifa za kadi yako ya benki ambayo ni ATM, na hii ni kwa benki karibia zote. Kwa mfano kama NMB kwa Tanzania, NMB, Equity, CRDB, ile ATM card inaweza kuwa either ni Visa card au Mastercard. Kwa hiyo kuna taarifa utaweka. Kwa mfano kuna card number zinakuwa mbele pale juu na zinakuwa nyingi. Alafu kuna card holder name, kuna majina ya mwenye kadi, mara nyingi kama yanakuwa yameandikwa katika ile ATM card, utakuta kuna majina, utayachukua hayo majina utaweka hapa. Alafu kuna expire date, kuna tarehe na mwaka wa kadi yako ku expire. Lakini pia hapa kuna CVV, ambazo hizi ni namba za
Lakini kitu chengine, baada ya kulipa unatakiwa kuona kutraki mzigo. Je, mzigo wako uko wapi ama uko vipi? Kwa hiyo hapa tutakachukua tunafanya ni kuona. Utakwenda katika account yako, utaenda kwenye my order, na huku ndiko ambako utaona mzigo wako kama upo katika process, ambako huku kwenyewe kuna tracks. Utakuwa unaufuatilia mzigo wako kupitia huku. Click my order, hapo utatokea eneo hili, na eneo hili litakuwa na orodha ya vitu vyote ulivyovinunua ambavyo hukupewa bado, yani viko njiani au ulivyopewa karibuni. Like, share na subscribe.